Yes, we back to the business na leo tunayo kampuni kutokea nchini Hispania mwaka 1975, Zara, moja kati ya kampuni ambayo imefanikiwa kuvaliwa na mitaa mingi duniani, lakini pia ni moja kati ya kampuni ambayo ilifanikiwa kumtengeneza tajiri namba 1 duniani mwaka 2015 na tajiri namba 10 duniani mpaka tunavyoongea hivi sasa. Mimi naitwa Brain, niko na Mamen 212 the Chief na tupo hapa kwa ajili ya kukupa full story ya kampuni ya Zara. Ni kina nani wamesimama nyuma ya idea, ni kina nani waliona fursa wakatumia fursa, na Zara tunaiona leo pale ilipo. Mamen 212 the Chief kama kawa Kinyamwezi bila kuchoka Mnyamwezi. Leo tunaanzia nchini Hispania kwa kina Lamine Yamal, Zara ilipozaliwa. Mitaa yangu Madrid pale mimi kwa kina Kylian Mbappe. 2015 Zara inafanikiwa kumtoa tajiri namba 1 duniani. Ortega, moja kati ya jamaa ambaye alishtua watu wengi kupitia nguo. Si ndio? Bill Gates na masoftware akakaa namba 2 chini kwa muuza nguo Mnyamwezi. So kitu kidogo, bilioni kama bilioni 80 hivi Mnyamwezi. Si ndio? Na bado sasa hivi ni tajiri namba 10 duniani kabisa. Na ni mchongo huo nguo pale pale, na Ulaya pale manake ndo tajiri namba 2 pale. Spain ndo tajiri namba 1, ndo Doni mwenyewe pale. So kidogo unajua, so kinyonge. Maandishi 4 Zara. Kabisa. Na tukizungumzia Zara Mnyamwezi, tunazungumzia story ya mtu ambaye ndo kila kitu, ndo alifanya Unyamwezi wote mpaka tunaiona hiyo Zara sasa hivi ipo kwenye peak. Na tukizungumzia Zara tunasema dunia nzima imezagaa, sio kidogo. Moja kati ya kampuni ambayo inatengeneza pisi nyingi sana za nguo. Na tunarudi sasa mpaka mwaka 1936 na pale Spain alifanikiwa kuzaliwa Mnyamwezi sasa ambaye tunamuita Amancio Ortega Gaona, fundi mwenyewe. Mimi namuita Doni, si unanielewa vizuri, kichwa kile. Na Mnyamwezi amezaliwa kwenye familia ambayo ni maisha ya kawaida ya chini tunasema kabisa, yani kwa sababu wazee walikuwa tunasema bado wana hustle, yani mpaka wamezaliwa ila wazee walikuwa bado hawaelewi. Maskini kabisa, sababu father alikuwa anafanya kazi kwenye railway. Na tukizungumzia railway kipindi kile magari moshi, unajua mareli fulani yale matreni yanapita kutu. Maisha ni magumu, si unanielewa. Na maza alikuwa anafanya kazi tu za ndani kwenye nyumba za watu, unajua kama kufua, kupika nini, mazingira fulani, usigeli fulani wa deliver. Kabisa. So mpaka hapo unaweza ukaona sasa picha halisi ya maisha ya Mnyamwezi alipokuwa mdogo. Ina maana wazazi wasipotoka Wanyamwezi awali familia inatetereka, yani mchongo unakuwa ni mgumu. Ile kitu ndo ilikuwa tunasema inamjenga au inampush zaidi Mnyamwezi akiwa bado mdogo, kwa sababu vitu vyote anavishuhudia kwa macho yake kabisa mwenyewe halisi, yani yale maisha ambao walikuwa wanaishi. Na anasema Mnyamwezi akiwa mdogo sana hatakuja kusahau tukio moja, wakati maza amempitia school, anarudi naye nyumbani sasa, kwa sababu nyumbani michongo ilikuwa haieleweki. So maza alipita kwenye duka fulani ambalo mara nyingi ndo alikuwa anakopa pale misosi kwa mangi wa Kihispania, mangi fulani wa Kihispania, unanielewa vizuri. Sasa pale maza siku hiyo bana, wakati anajaribu kukopa yule mangi wa Kihispania bana akamwambia, umeshakopa sana kwenye daftari, sioni nafasi ya kukuandika sana kwenye daftari. Kwa hiyo leo bana tusamee, sisi hatuwezi kukusaidia. Lile tukio lilimuumiza sana bwana mdogo. Aliapa hata kuja kuwa maskini. Na kipindi hicho Ortega na miaka mingapi? Kama almost miaka 6-7. Bado ni kijana fulani mdogo kabisa. Unanielewa vizuri? Na tunasema sasa akaanza kufikiria vitu akiwa mdogo, akaona kwamba ili maisha ya nyumbani yabadilike lazima tutumie akili ya tofauti. Kwa hiyo sasa alianza kuchukua maamuzi akiwa bado mdogo. Almost na miaka kama 14 Mnyamwezi akaachana na shule kabisa. Unanielewa vizuri? Education kwake haikuwa tena key of life. Yani hapo tunasema sasa pesa ilitangulia mbele. Elimu sasa tutafundishwa na mtaa. Maisha ni pesa anko. Education mtaani. Si unanielewa vizuri? So Amancio akaona bana, bora nianze kupambana nikiwa bado mdogo, shule itanichelewesha. Na historia inasema Mnyamwezi alianza kupiga kazi za delivery kwenye maduka, na moja ya duka ambalo alifanya lilikuwa linaitwa Gala, lilikuwa wanatengeneza mashati wale Wanyamwezi. Wana design mashati, wanatengeneza, dogo wanapiga deliveries. Na pale pia alipata experience kwa kutengeneza pia mashati yeye mwenyewe kwa mikono, unajua cherehani fulani akacheza nazo, udarizi akaanza kupata experience, akapiga kazi kwenye maduka pia mengi sana kipindi na yote ni ya nguo. In short mchongo wake wa nguo ulikuwa kwenye akili.
na ndio maana alikuwa na deal, alikuwa anapenda sana lifestyle ya matajiri na watu fulani, so alikuwa anaamini ipo siku na yeye atatoboa humo kwenye. Kwa hiyo kupitia maduka aliyokuwa anamwajiri kwenye upande wa delivery ndo alikuwa anachukua experience mle ndani, kwa sababu pia walikuwa wanamwamini kadri umri ambao walikuwa wanazidi kwenda, walikuwa wanamwamini pia. Kuna maduka baadhi yamepita amekuwa mpaka manager, unajua, sio, unanielewa vizuri, na alipata ujuzi mwingi mpaka sasa. Tunasema katika zile hustling na struggle zote mpaka miaka ya 60 pale mwaka 1963 Mnyamwezi akaamua kufungua sasa, tunasema kampuni yake mwenyewe, au tunasema kama ni kiwanda cha kutengeneza mavazi. Na mavazi ambayo alikuwa amejikita sana mwanetu ilikuwa ni kwamba aliangalia yale maisha ya watu ambao walikuwa na uwezo kidogo. Kuna life fulani ambalo watu walikuwa wanaishi wenye pesa, lakini kuna watu ambao ni maskini au wenye maisha ya kawaida wanatamani kuishi yale maisha, ila sasa kipengele kinakuja kwenye bei, gharama kupata vile vitu. So alianza kwa kutengeneza bastrobes, na kampuni alifungua ilikuwa inaitwa Confessions, sisi tunaelewa GOA, na zile bastrobes kwa Kiswahili tunasema ni kama joho, ni kama joho fulani ndio wanavaga washua fulani, taulo, joho taulo taulo fulani, unajua. Yeah, so yalikuwa anauzwa bei sana yale madude. Yeye akaona mimi ngoja nitengeneze kwa mfumo huu kama wanaovaa matajiri, ila mimi nitauza kwa bei fulani ya kawaida, watu waweze kuafford hata maisha ya kawaida. Kwa hiyo mchongo wake ulianzia kwenye copy and pasting. Alianza na bidhaa aliyoanza nayo, tunasema, au kitu alichoanza nacho, akaona kwanza aanze na zile bastrobes. Na yeye alikuwa ana copy bidhaa ambazo zinanunuliwa na matajiri na wanaweza kuafford matajiri. Anazikopi, anatengeneza vile vile, anazileta kwa watu wa kawaida. Na yeye sasa akawa anazitengeneza kwa wingi zaidi. Unanielewa vizuri? So amepambana. Miaka 60 kuna mdada alikutana naye kwenye life ambaye pia naye lazima mchango wake tuweke, unajua, kwa sababu alifanya makubwa pia. Tunasema wakati anafanya kazi kwenye maduka kupata experience, kuna mdada pia naye ambaye alikuwa anapiga ile michongo, so alikutanaga mwaka 66 alifanikiwa kumuoa yule dada, alikuwa anaitwa Rosaria Mera, ambaye sasa tunasema ni kama aliunganisha nguvu na Mnyamwezi. Sio, unaelewa vizuri pale. Sasa tunasema ndo akili zikaanza kufanya kazi, kwa sababu wote wana experience ya mavazi, kushona na kila kitu. Wote ni mahasla, wote wana dream. Alafu ni wanandoa. Si ndio? Hiyo sasa ikapelekea mwaka 1975 kwa mara ya kwanza kampuni sasa kadogo, duka fulani tu la Kinyamwezi pale mitaa ya Koruna, wakafungua Zara, yeye pamoja na mke wake. Na for the first time watu hawajui wengi, ilikuwa haiitwi Zara, ilikuwa inaitwa Zoba, jina fulani hivi la movie ya mwaka 1964. Zoba. Kuna movie fulani ilikuwa inaitwa Zoba the Greek, ila bongo kuna goma la Zoba la kitambo, achana nalo hilo, sisi tuko mbele huko mwanangu, unanielewa vizuri. So alianza na Zoba, lakini mwisho wa siku sasa akagundua kama mtaa wa pili fulani hivi kuna baa moja ilikuwa inatumia lile jina, so akaona ni kama no, mimi nataka. Na hiyo baa ilikuwa tayari ishaika mizizi, ina mizizi na jina, so wameanza kabla yao, ndo akarearrange sasa zile letters pale kutoka kwenye Zoba kuja kwenye Zara, unanielewa vizuri. Na sasa walivyoanza Zara, tunasema ndo kama mafanikio ya Amancio Ortega yalianza, milango ilianza kufunguka. Ya Zara ilikuwa na strategy moja tu, unanielewa vizuri. Sisi tuna react kwenye trends, yani sisi tunaenda na mitindo ambayo inapendwa recently, yani kipindi hiki ni nguo gani zipo kwenye trending, ni kitu gani watu wanakipenda sasa hivi, unanielewa vizuri. Wao walikuwa wana deal na vile vitu vinavyo trend, alafu sasa wanavitengeneza, wana copy na kupesti, wanavitengeneza, alafu wanahakikisha bei inakuwa ni affordable. Kwa hiyo kama gauni amevaa msanii kama Rihanna, watu wameliona, hawawezi kuliafford, analitengeneza vile vile, anawamwagia Wanyamwezi kwa bei fulani. Yani watu, unajua ile, kwa sababu Rihanna kalivaa, alafu unakuta nani katengeneza, Louis Vuitton, unanielewa vizuri, inauzwa bei gani? Gauni linauzwa labda $5,000,000. Oya, sio poa. Kwa sasa sisi tunalichukua gauni lile sample zile, alafu tunaingia tunatengeneza, tunaweka pale Zara, alafu sasa tunaliuza $100,000 instead ya $5,000,000. Na nielewa vizuri So watu walipenda ile system, na tunasema sasa kwa sababu wao
walikuwa wanafanya ni kama kukopi na kupesti mitindo ambayo ilikuwa inavaliwa hasa ile ambayo ilikuwa inaonekana ni ya kitajiri, ni ya watu wenye pesa, yenye hadhi. Yeye alikuwa anaileta kwenye ukawaida, alafu anamwaga kwenye maduka yake, mchongo katiki. Na tunasema wakati Zara ndo ina expand inakuwa sasa, wakaona huu mchongo lazima utatuletea matokeo mazuri. Mwaka 1980 wakaja na wazo jipya kabisa. Don, mimi namuita Don Amancio Ortega kwa sababu ana akili sana ule Mnyamwezi. Kipindi hicho akaona kwamba wanatumia muda mwingi sana kutengeneza nguo na kuzipeleka sokoni, kwa sababu walikuwa wana wabunifu wachache. Yani unajua, unamwamini mbunifu fulani ndio unaamini kile kichwa, unanielewa vizuri. Walikuwa hawana communication nzuri za kujaribu kutafuta pia masoko, watu wanafanyaje biashara, trends zinaendaje, viwanda vilikuwa vichache. So akili wakapata akili ya Amancio Ortega, akaona kwamba ili nipate hela nyingi na niliapa sitarudi kwenye umaskini, inabidi nitumie mechanism ya fast fashion. Tunasema huyu ndo tunasema ni mwanzilishi, ni wale waanzilishi wa mwanzo kabisa, father wa fast fashion, kwa sababu hata tukilinganisha na wengine bado wamewazidi sana mpunga, unanielewa vizuri. Na fast fashion, watu ambao waelewi hii, unajua hii ni kakijiji chake. Hawa watu wanafanya biashara yao ni kama tunavyozungumzia streetwear, luxury brands, na kuna watu wa fast fashion. Wao hawaumizi sana akili kwenye kutengeneza bidhaa zao. Wao wanakopi trendi za makampuni makubwa. Na hata ikiwa kampuni ni imeanza, lakini kama nguo imependwa, yani watu wameipenda, wao wanachoangalia ni kwamba hivi nini anakitaka mteja, alafu within a week, siku 10 mpaka 15 tunawamwagia mzigo. Tuje kwenye strategic yake mpya. So sasa pale kwenye fast fashion ni kukopi mitindo ambayo ina trend, sio, unaelewa vizuri, na anaitengeneza kwa uharaka zaidi. Yani inamaanisha kwamba makampuni mengi makubwa yanatoa limited editions. Watu nikisema limited edition manake kuna matoleo labda ya nguo, tunasema labda ni spring summer, watu wana Louis Vuitton wameonyesha mavazi yao yametoka hayo tu, labda piece 1000 tu, na nielewa vizuri, na hizo pieces zinauzwa bei ghali. Kwa sasa yeye alichokuwa anakifanya ni kwamba tunatengeneza nguo ndani ya siku 15 kwenye viwanda vyetu, na tunazisupply kwenye maduka yetu, store zetu zote, unanielewa vizuri. Na hizo nguo zisipofanya vizuri ndani ya wiki moja, tunazitoa kwenye maduka yetu, unanielewa vizuri, zinakuwa ni dead stock, zinachomwa au moto, unaletwa mzigo mwingine ambao umetrend. Na hapo kaajiri wabunifu wengi sawa bana, ma IT wa kutosha ambao wanaweza wakaangalia trendings na duniani nini kinaendelea. Unanielewa vizuri, yani nini kinaendelea sasa hivi. Pamoja na kwamba tuna copy na kupesti, ila lazima wabunifu wawepo. Lazima wabunifu wawepo, kwa sababu huwezi ukatengeneza, yani hata kama una copy sasa, kama hauna mbunifu, na pia hauwezi sometimes walikuwa hawawezi wakatoa kitu kabisa kama kile, ila wanaweza wakatoa muundo fulani unaofanana na ule, colors and everything. Kila kitu ndo kilimfanya Don Amancio Ortega atengeneze pesa nyingi sana.